uangalizi watukufu wa hesha bakatile internet ya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Rireje ilana kawaida. Ili ilamiagi kaodo ra kazizana imakati ya liyo yanu. Rimunishieni enamna isorafa ya hensi ya hanyu enamna endao. Wakomoro. Silauza letasilalelo inu. Rijeri mtinieni mwenje. Mwenje. Wawili. Mweu mrahafu. Uhusu le suala la Madame Zara na Madame Taki. Hal katharika ne le suala la he le kampun la taifa la mawasuliano la Comore Telecom. Karjazia hata asulan abadan. Haina umrulo na fikira. Ikao gazembo kinyume nizo shabakatile internet ya yambao. Uhusu emijarada inyo miili. Mjarada wa Comore Telecom. Numjarada wa Madame Zara na Madame Taki. Rimbuli ya niemi wango. Ha. Rimbuli ya niemi wango nini madhamana wa Comore Telecom. Njiamwe. Ribuli ya yewizara. Ya hema wasuliano ya tendelua. Nemana nyasi umuri. Ribuwa. Ritaha. Wajau. Ye wizara ijiamwe. Uhusu ze information mbali na mbali. Razi hunsanya. Homwe deso. Ulo. Harumaye jukumu. Ya Ali Haji Abaha. Nenamna isirkali ya nyumeni ya jokusudia. Le shirkali nulikaye Abaha. Yabore wizara. Ya hema wasuliano. Re idara jimla ya Comore Telecom. Karja wabalilia. Keri jabanur je. Rigabili. Ye wizara. Ya hema wasuliano. Rigabili. Wajau. Ye idara jimla ya hezen. Ya he. Le shirika la Comore Telecom. Rambe izori wono masuila. Garanzao ubenufu wa kweli. Haini jawabu lijo kautolwa ne wizara ya hema wasuliano. Na haini jawabu lijo kautolwa nile shirika ne madhama na wahele shirika la Comore Telecom. Na mke wadhihi basi singasi wadhihi. Na mrambi ye kontweri yende sao ze telefoni za hatu. Uhusu ze apel. Ne koneksion. E namna ya kaya wakati wa Archimedes. Na umara mgomri na shehani. De namna ili yo Abaha. Ye vites. Ilona. Ye telefoni. Ya hanyo ni Comore Telecom. Uhusu ze apel. Ne koneksion. Engiyo sawa. No wakati wa hema dhamana wa uo wararu. Ezabadili haindi. Sisi ngaritana bahiyo sisi. Maklian. Wahele shirika la Comore Telecom. Rarengana miagi. Ya ukakarna uparojo badili. Urumia. Ye telefoni ya Comore Telecom. Urinjie telma. Rurumia. Bahari ngabon rongoze dunai. Rirenge miadi. Karna uroha Comore Telecom. Si maklian. Wahele shirika la taifa. Karna uroha Comore Telecom. Rende telma, rende rarurumia. Apeli za telma. Na koneksyon za telma.
Gartendo ranzi nti ya hatu ranzi nge mdi ajia ya nze. Karjamba kwa sike konkurence. Karjamba kwa sike konkurence. Wala karjamba ukaya telmana rohende zahe. Sha, sisi maranya wa Komori, mandu ya hatu rirenge miyagi ukakarna henda rarumye. Ye kredi. Ya telma ne koneksyon ya telma. Na ikera isi hata ijono kwenye. Sha linude le shirika la hatu. Komor Telecom. Mpaka mpaka nisini lo. Na warizulumu hata. Ye daula na irizulumu hata. Sha linde le shirika la hatu. Le Komor d'abord. Le Komor d'abord. Iyo de mahina. Ima katianu. Raju harashemeza. Holi hode ziri hunra osi wa Komori sonti pia. Holi hode ziri hunra osi wa Komori sonti pia abaha. He dharba. Ya homendo haraka wa he koneksyon. He dharba. Ya homendo haraka. Jaivu mansi. Wa heze apelizatu. La vima rishemeze. Rima biye ni ni mavwamana wa Komori Telecom. Ni mavwamana wa he aineurtik. Ya uka namridushi liye ba mrirari angari kozao. Namridushi liye ba, namridushi liye ba mrirari angari kozao. Ngari kozao, ngari fao. Hele jila he sirkani. Hele jila he sirkani. Rilindi yao. Umuri. Yaribenu liye winji wa maelezo. Waziri umuri, rimstehio, yarivenu liye zenogozi, azetambu, rilonizo, zama wasuliano abaha. Izongaze uhunao. Wewe kututana baki bo waziri umuri, enamna uti yao kredi hau, wauti ni wayobure. Eka wauti ni wayobure. Abo haki uka kutana baki. Shatijo utaha. Mwana mashimeju wangu umuri. Urenzi yoko utini wambali kisirikali, uihensi bavuni, urenge, urume wa mruendi ya utini ya kredi ya 10,000 francs. Uifanya koneksyon basi uone. Baijo mkinisheke, zeta abuzire maon wa Komori, kutuzi hisa ukale longa wa waziri. Yomru utini wa yobure, telefoni, amfikiri. Enge, lazima ufanya hazi, haka, sisi gasina obligation sisi gasina obligation na muhima rilonuo sisi wa Komori araha rijuhanza ni serikali ya nyumeninu mreis yabo haba mi yabo mimi kama mwanzoni msumanzani rijuhanza ni serikali ya nyumeninu mreis avec succès yabo mimi kama mwanzoni. Abujo mkilisho koroni hangu minisumanzani. Shaka manzo insia hangu. Hakeka mfanya mro. Mreishi. Mungu shinzi. Abu hata mimi bangu. Hakeka mihima mbali na mbali. Irema wa Komori abaha. Eka mshindi mungu mashawiri. Madi abu hata bangu. Nga mjovuka. Yode mana nabau kanari johanza mreishi. Sisi. Sido alo kinyume nanyi waombe yao na ukuwa zensuli ya ukaya mnyezi mbuna jalie msisem na mbeho barini. Ha, atinami. Sisi ngari mombe yao ni ushinzi. Muu. Sha. Zefikra rizeli hao zinu abaha. Husu ye madanganya. Neswara fambi ya tendeziwa. Nemadhoma na wakomori telekomlelu. Ngabu uhara. Ngabo uhara. Amduna dunia ngabo uhara. Na mtieze nkabambonzi ni sirkali. Na mtieze nkabambonzi ni sirkali. Nsahemchu weze nongozimu. Abanu nyinyi wa Komori aba kamtsuta na bahiwa uziro ulio uhusye telefoni zani. Na Komori Telecom. E kangabo jawabu. Bakar jamba mrati jibu.
alasika jajaba nulje demu. Ikangabo jawabu, mufidu, munao ya ukaya, wakati wa Arshimedi na abaha, ikredie namna ya kahenda, abaha angenduha mwemeu. Na msuhamba, hata nampuwe hata mitsensense, baisha mitsensense lejoja imrongo leni nini kumo telekomu. Baisha mitsensense. Na msuipua. Na ije yade ya ukasha wabondabu. Imeje hanu gamba unrabu. Wakati wa umara mgomdi. E telefonika ida haraka. Aba hanyini. Siraja aba ha sisi alihaji. Sisi grupu alihaji. Telefoniyo. E koneksyon gendo hamamweu. Rahanu wakati wa na mjemweleze. Banjaba muhibi. Njaba mromhono mhibi, ngari hisio ya ukanga mridhulumuo, nga mdhulumuo wako mori. Ngari hisio kanga mridhulumuo, nga mdhulumuo wako mori. Nyinyi watangazaji. Na mbweza nketi za hanu, wangalie, zinu urambao lelo. Sawa, angazilunga onzia. Eziri hundao sisi, zotiliza zimu hundaoni. Esirikali, ewaziri wa hemali. Itepeje wa hedaula ya Komori. Nambi narongowe. Ambe hasha. Komori Telekom wa msango. O msango. Wa haini mezi. Ya hemisyon. Ya nikiwa yo. Haini mezi ngujano. Ema pesa ya nikiwa. Na mambe he kontreri ya hena mnana amba. Na mje mrongowe he kontreri. Hena mnana amba. Nyinyi. Wizara ya hemali. Nyinyi. Tepeji ya hidaula ya Komori. Na mjima be kontrere. Ya hizo na amba. Bayo de namna. Aurubahanu wako ukaya demokrasia kweli. Sheka hizo na amba kazi tina jawabu. Nima journalist. Na mfanyi hazi ya hanyu. Nima journalist na mfanyi hazi ya hanyu. Bami imitamba ukaya. Ranzilu wakati wa Arshimedi huja na shehani. Huja shehani. Et daula ze exigence za he daula sirkali azali ikautsaha pa lousaha pato la mali la milioni majana mararu haini mwezi zero he armale shirika la Komori Telecom izo de ze droits za he sirkali e sirkali wanikiwa ili wajwa hutsanganya neze mali zinjiao harma e impo harma la douane harma mashirika mbali na mbali le shirika la El marufu ni le shirika la Sone leki ilodo ya udo mashirika maili ni ajuao ka yoka exige wa janemba hindu. Haruma ele kesi la he sirkali haini mwezi. Au ke sirkali umenje unuri urumi ya oo e sirkali nguatia ole ningu. Ifuwa wasaidi e sirkali ifuwa wasaidi le shirika la Sone leki. Mtijomba ukamanu ishori libao. Mtijomba ukamanu ishori libao soneleki. Shilare tsonge zaole gazualili hulu awone. Esirikali tujuru wa uti ya mali. Harmale shirika. Ilile shirika lishinde lienshi. Dok, sha. Shirika la Komori Telecom. Na hidrokarbiru. Na onikoru. Ni mashirika ya lunga yao, haini shirika yao, lukazizi wa msimu. Msimu. Ka, wewe haini mwezi kujodoja namba inukadha. Wewe haini mwezi kujodoja namba inukadha. Ekanga wajao mitsensense. Wajiwa mrongoleeni nyinyi madhamana wa hile shirika la Komori Telecom. Ekanga wajao mitsensense. Nyinyi madhamana wa hewizara wajiwa mrongoleeni. Wame heki nyume yazi nunabao. Na wahe na waje. Baishwa mitsensente shana watu uja. Nyinyi ma journalisti. Na mkaneru ganye nafasi siwe dosye. Na mfanyi hazi ya hanyu. Mwame e kontreri yazi nunabao. Mwame e kontreri yazi nunabao. E kanganyaze informasyon. Mfanyi hazi. Akaba nukangar fanya uhazi, haanke itiza kweli, ya mungar saidi yawe sirkali. Ya mungar saidi yawe sirkali. Isirkali, ijue ishi, haka, haini wanu warumao,
wofanya hazi a partir ya he information. Information yode kohende senti. Changanzo information zilo fiable. Chambra si jeban wajamba nrabo. Hauka. Heini zijoka u. Songeze. Enti hatu. Iba sawuhe. Ngejo ba sawuha hata sababu de information. Eke information gyo fiable. Gyo ya kweli. Hafei danzima. Riunde enti. Basi yao. Si yowu. Bediliha. Je tabiambi je pratikimbi zo badiliha hata sababu de information. Bimana do watangazaji. Watangazaji ufanye hazia hao waundua watoa imagori hula mahalani hulo magori. Ilie sirkali bayo wajojua ka bandugo fulani gasedo namna kadha. Ah bandugo fulani kadha ndo tao. Wabezihara kawazira trapi wazire kedesh. C'est ça l'information. Il y a des rôles ya information. Hosono me sirkali. Engi, ma journaliste, namjie har mes dossiers. Ma bese si ouzi. Yeba anouwe connexion ilo rali abaha. Abaha, e connexion ilo rali abaha. Gabasay wa joronko wa. Nam tsomra le shawiri lano no basi. Nam tsom tini ya kredi. Inji, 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 ya bure, ya lorumia, nori cha ufumwa. Ya undala majasusi, na wala nada mwape wali wa armenzi. Wakaniyo kabana msuko urogoza nogo zinu ba, mimi inga mina muhima wa hekredi yangu, ni namna enda uharaka. Shakwa sina ye fikra ya kabanu, zinundo ngombi zijirio armenzi gela vimozi badili. Na msumkoro mpibu mtini ye kredi inji. Ya lorumia babo basi ya uruwa chaurufumwa. Lugha hamanda hiyo uje yunga na wakomori wenji. Wala wanuwa peu walio harmaenzi. Wasuhanza mabadili homema harmaenzi. Kujunda iluga hiyo wanuwa chowirongowa. Haya chori barizi unubari kredi ya hengendo gedo haraka. Sindi sise ya hatu kesuenda haraka. Ya umashaka. Ya wandu wangwao. Nana wandu wajouliwa hata mali. Wajiwa himebanu. Wapahe kafu na mna ilujou. Wapahe kafu. Watena kangulu. Ambika jakubali le shirika la Komori Telecom. Lido safi hilo. Ebanu sili safi. Ebanu sili shaga. Ebanu sila mdu. Ndabona baza nungonga zendonai. Wakomoringu wa dhulumi wawo. Yabo tishaka. Yabo tila mru. Na mtuunde dosye ya heze rekrutma. Zafanyishi hanyini majurnalisti. Dani majurnalisti. Mtuunde ze rekrutma zafanyi wani Ali Haji aba arme periodinu. Mwangali esike yode namna. Mana arme embudi. Arme embudi. Ahia madhamana. Lotinu handa ni walo madhamana. Wa. Wadaula walio walaya harmale bavulambuli. Lulele bavula msedi. Lulele bavula manjia sandi. Ha? Lulele bavula manjia sandi. Lulele bavula msedi. Eske msedi. Ze wizara ya bilaba anu zontipi. Yesu enda hende harenge. Wandu wambude haja watia harma ze wizara pe. Ya kouze Roma. Est-ce que manja sandi wandu wa loho trezor? Asonda renge wandu wa wambu de haja wa tsombe ya harme trezor et trezor? Non. Namtunde nyinyi watangazaji bangasina. Ye listi ye oro. Ya wandu wa rekrute wa nyumeni. Remastajeri lo wa rengwa nyumeni. Harmane da hola Komori Telecom. Giba numbudeba hidensi ya Komori. Shabu Ali Haji yo sile namna msaidi ya koujere. Yo sile namna manja sandi ya koujere. Yabu mriyamba kabo we msafari ningo jomana. Wajon cheshe kabo wo. Pari msafari ni deze tuabia. Msafari ni deze tuabia. Ho hulemba aline kapitali. Baba nungu jauzo alwa. Nungu jauzo alwa ho kapitali no haka mdu msafari ni. Izo rongo wo tena. Enge. Na nyinyi watangazaji.
namsansa uwe mangalie orolo ya heze identité za hoandu warengwa nyumeni harmale daula komotelekom ranzi ali hadiaja yapo de namna hiyo si ramoka le renouveau si litafsiri ya hele renouveau si asa ya hele renouveau zinde ze pratiki mbi za kaya harme daula ganzo si badili wazi kenjema de ze pratiki mbi yo de tafsiri ya hele renouveau yo de tafsiri ya hele renouveau pratiki amanda hizo za soka wandu wandu wa mjini na watoja wazingize ze tu amanda za hangu paske si nikuwa na shirika linu linu shirika da daula linu shirika hao linu shirika la daula. Et daula ya komori yo simbu de basi. Et daula ya komori simbu de basi. Mbude ngu feze parti me aru yinu wanadamu waliu harme daula. Na mtunde nyu watangazaji mje mwambe kontreri. Ewa wandu warengwa hazini. Ema kati anu ranzi ali haji ya kanti. E wanga. Owa mbude wanga. Ye jimla ya hao wanga. Ouambude wanga, kamufana ya keti. Et kangabo droit de réponse, nam jem msansa uwe. Yiso mwabe sile nam na iyo. Nam jem mwabe ukaya an ale pato la he sirkali. Ye obligation ya he sirkali wako utsaha. Le shirkala komote lukom haini mwezi. Gwa jone mapesa hata gwa jono menji. Nam jem mwabe, bami misaba kwa sujana hindu. Holi hodomsimu wakaziziwa. Yabotsi damu na mwendo hatepeje. Ni ma journaliste na mwendo hatepeje. Mwende ma confirmer. Na mwendo ha ministre de finance. Mwende ma confirmer. Zinu na bao. Yabwe ntsige joina namna che. E kakabatsi ma journaliste. Wa wundu wezaji wa hangalie zendao. Et à vous, si vous avez un homme, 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 si vous vous avez une opposition, vous avez une journaliste impaya. Vous avez une opposition, vous avez une journaliste impaya. Ikao, vous avez une journaliste impaya. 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 Vous avez une journaliste Namrongoe contrari yazinu nabao. Babo ngabo mihima minji iliyo Komori Telecom. Minji. Rijo kawi sansa wari imele sheni ni wa Komori. Rijo zize president de la republika. Hakama ngabo zinji president de la republika cho uzijua. Ngabo zinji president de la republika cho uzijua da ine sirkali ya hae. Sisi lualathi murizi unduwe hatari ziheze boju ili sirkali wa juwe wakate shawi. Et mahakama ya Komori, wakaudha nukaya ye dosye ya Zara, na madame Takin wadou kanyo, hotwaini, wa iswari wafanye namna wanzao, wafusanye. Yode namna, ya mahakama kofikiri. E mahakama ya Komori, ya tribunal, ya Muroni, ikaudha nukaya, ngwarengawe mna dosye oi. Wafusanye, wafanye hizo wanzao. Wangamize Madame Zara, wakaudhani. Shaa, ranzija na welewa ya ukabanu gabo watangaza jibanu. Yo puvari bayo. Paske ngabwe puvar judiciaire. Ngabwe puvar de l'information. Si sikari wamru, sikari damru. Sikari wamru, sikari damru. Sikari fungu mru. Esha hatu do ujue za jiri. Huo kweli wazo. Ritabe nrabo. Paske karabe nrabo. Ngarjo fungwa.
Ekarabanda abungela rimori fungwa. Ekarabanda abungela rimori fungwa. Karsina droa bahari sima journalisti. Rijeri himebanura benrabo. Ta rimori fungwa. Rifungwa rini kiwa yode mana walo SMPA. Yode mana walo SMPA ikawo. Shitundawo. Ise ma journalisti wamba hao ni zuanzi hao. Ili utofanya nrungo zede kinyume nema nene shari ya shahe matangazo ya hukumla. Watilae mahakama wayo. Huka huka hamba nrabu huda mdu. Sida mdu. Eka sida mdu ngela thimu nshitaki wa nafungwa. Eka sama nrabu ngela thimu nshitaki wa nafungwa. Shude shari ya shende sawe dunia pia. Shude shari ya shende sawe dunia pia. Ekati kaza ali haji nrabu. Ali haji ngela thimu ya ni porte plenty. Ekati kaza ema vamana wa hele shirika la Komori Telecom nrabu. Gela thimu hele shirika la Komori Telecom wa ni porte plenty. Pour diffamation. C'est ça. Yo de namna rujo regle nti. Yo de namna rujo regle nti. Wanu wamba wama suadiza ma journalisti. Haina mdungujo kamara. Ya ujwatu. Ya urongowa. Enu wakati wa urongowa gojogo. Mdungujo doto aliange mreja irongowa. Na yo de namna ranza ho. Enge. E mahakama ya Komori ya kaufikiri ukangwa kanawe dosye ya Madame Zara nataki wa iswarifwa fusanye. Sha. Ranzija na wahisa wa disota na bayuka wano. Ngabo puvwari wano yambawo. L'information. Ngabo puvwari wano yambawo. Hindi l'information. De information yo puvwari wano. Haka yo wona ezajiri yamba. Hamastehi watina udamdu. Gemla jone zwa duko fanya. E waziri wa mahakama ya hajalelo womnumeni shababi ya suparoka waziri. Galindao le jila he mahakama le ministeri public uhusu sheikamba sheikamba ne dhulma nomro wa jahannama. Sheikamba ne dhulma nomro wa jahannama. Watsauziziwa utsihitsiwa. He haki ya hezi ntawa mwili za Madame Zara zanzazi dhulumiwa. Nyezi mgunge yao ge shahidi. E mahakama ngao shahidi. E sirkali ngeo shahidi. Sisi watangazaji. Gasima zahidi. Shahatu hindi lo hamba. E shahatu hindi lo hamba. Ka. Yo dhulma. Yo dhulma. Tsitsaha. O madame tak. Yamba e kontra ya hangunda mina webo Zara nge hisao. Yo haki ahe. Ufanya 40. O madame Zara hauka ye kontra ya hangunda mina we ke jamba udo ufanya sous-traitance. Ufanya sous-location. Ya baba ha ye kontra nga mu irompe. Mimi do urompe mimi madame Adam Taki. Nsukubali. Gal futawo ye kontra. Paske ufanya foti. Urompe da we. Wewe do urompe. Wewe do uziyawo ye kontra. Paske madame Zara kajamba wangu ya ziye kontra. Wewe do wama wangu ziye kontra. Kontra ya mahakume. Narumi ya mahamiraro. Mimi madame Zara. Ika o mahumzi mawonja kaufanya hazi. Tika u amenaje. Tika ulekeza le daho. Tika uunda le daho. Ran zingen jena disofanya hazi. Sa disohuliba. Muda wa mwaha wa nusu. Na hapon sufanya hazi. Za heloteli. Shaga mundo leda holike loteli. Muda wa mwaha wa nusu. Tihulibi haini maha. Haini maizi tika huliba. Zio majanamara ruwa 20. Ya umapesa menji. Ya umapesa menji. Zio majanamara ruwa 20. Harma muda wa. Wa mwaha wa nusu ikawo. Ya mzade mumbeni woi. Iyo dhulma nkuu ya fanyili wawe yabu. Paske kateka ufanyazi. Haka ulekeza ledao. Haka uunda ledao like loteli. Yabu maha wanu sunduwe ya fanyazi. Ujale lo wanzo urompe. E kontra. Geze maliza hangu. Ye 250 milyon ya hangu. E kabati wanu wa somezi hazi za bundu. Topping. Topping. Gosi da experiment huwa hezi hazi za bundo banu tsiju.
wa ujuwani di afanye expertise ya juwe. Eze mali zarumishi habanu. Zara ya zirumia haruma le dahulinu. Homu da ya renga le dahulinu ne investisma ya ifanya banu. E hati ya hindi. Wataalamu wao nguwao. Wataalamu wao nguwao banu ntiju huu. E kakwa wasi banu ntiju nge narira rege wano. Ma expert wajwari evaluye. Ye investisma madame Zara. Ya ifanya. Diabo bahi aningotso rompe bahi kontra ma kume urenge bo madam taki urenge risho na rumi ya harmale da hola hapo banga wana mahakama banga wina mahakama bahi henye endasa hubo madam Zara zemaliza huwa zitabanu tusanzi juwe. Mtusanzi juwe. Zamaliza haa hobo Zara. Wazitaba mtusanzi juwe. Mime mrumangu waka prezida. Mime mrumangu waka prezida. Endeza. Hii. Henye. Henye yejau. Henye yejau. He mahakame, henye. Namre Mungu, kamfikiru ke kiyama yongyo hule. Nyinyo namna mfikiru. E kiyama yongyo hule. Ba mtumi hafu hale. Mtumi hafu hale. No ataba hencho kiyama kejaja. Henye, hencho kiyama yongyo karibu. Rahane namna nyinyo mfikiru. Bo mahakama. Hencho kiyama yongyo karibu, bo mahakama. Ivanu wandu walo mahakama pia ngwa wai. Hacha. Bani wanu kapati mahanu watso mwi. Wanu ngabo we mai ho harme mahakama ngabo wai. Ezi jirio zinu na mzitunde ibu watangazaji. Ezi jirio zinu na mzitunde. Na mzitunde mzijue. Hani madam Zara indasaho. Ringi mba isa makodoro, mba isa zitanda, mba isa ndini wende saho. Bahi, nalhuto wawo bahi. Alala. Ngari, rija, rie klere mbabi tena. Rija rie klere mbabi tena. Ili mrejei, izora hamba jana mbapu. Mwende mahajie mbrambwe dosye inu. Sana salam hojuu ya hanyu ala bala.